Kwa majina naitwa Abdulkarim Mohamed Juma. Mimi ni mwanzilishi wa shamba la Moshad Miracle Farm ambalo linapatikana Kuranga Bigwa. Shamba letu kifupi tunajihusisha na kilimo cha mboga mboga katika eneo la nje pamoja na eneo la ndani ikimaanisha greenhouse. Pia tunajishughulisha na mazao mbalimbali ya matunda kama vile milimao, mindimu, pia na mazao kama minazi. Hapa tulipo ni eneo ambalo tunajishughulisha na kilimo cha mahindi. Lakini nadhani wengi wenu mnaweza mkajiuliza kwa nini eneo dogo kama hili na mahindi yako machache hivi, faida inatokea wapi? Lakini mahindi haya ni mahindi yanaitwa sweet corn. Ni mahindi ambayo ni matamu sana na yana matumizi mengi sana. Lakini pia siri kubwa katika haya mahindi ni katika faida yake, especially katika matumizi na faida ya kifedha. Mahindi haya namna yanapopandwa huwa yanapandwa katika system ambayo tunaita block system. Kwa maana ni system ambayo tunapishanisha kwa wiki moja moja. Wengi wenu mnaweza mkajiuliza kwa nini tunapishanisha hivi? Kwa sababu ni zao ambalo kikweli kwenye soko halina watumizi wengi. Kwa hiyo inatakiwa pia upandaji wake na muda wake wa kuvuna uweze kutofautishwa, ili mradi production itaopatikana iwe katika idadi ndogo ndogo. Kwa hiyo kama unavyoona hapa shamba letu hili tuna ploti za mahindi mpaka sasa hivi tuna ploti kama 5, lakini tunaenda mpaka kupanda ploti 12. Mahindi haya nikija kuelezea katika namna ya upandaji wake hautafautiani sana na mahindi ya kawaida, lakini kuna tofauti ndogo ndogo ambazo nitazielezea. Kwanza kabisa tukianza na aina ya mbegu. Mbegu ya mahindi ya sweet corn kidogo ni gharama, kwa sababu pia faida yake nao ni kubwa. Hicho kipengele tutakuja kukiongelea mbele kuona namna gani inaweza ikawa ina faida haya mazao ya mahindi. Mbegu ambayo tunatumia hapa, tuna mbegu kama aina 2, lakini mbegu ambayo tunaitumia sana ni ya kampuni ya East West ambayo inaitwa Sugar King. Lakini kuna mbegu nyingine ambayo tunaitoa maeneo ya Arusha, inaitwa Namdhari. Kwa hizo ndo variety ambazo tunazitumia. Namna ya kupanda zao hili ni upandaji kama vile wa mahindi ya kawaida, ila tu kikubwa ambacho cha kuzingatia katika upandaji wa mahindi ya sweet corn. Sweet corn ni mahindi ambayo yanapenda sana maji, na hapo ndo watu wengi wanapojitofautisha. Ni mahindi yanayotoa hela nyingi, lakini pia huduma yake nayo pia kidogo ni gharama. Namna tunapopanda mahindi yetu, cha kwanza kabisa utahakikisha kama hapo chini mnavyoona, tutakuwa na kabla hata dripper sijawekwa, tutaweka kwanza mbolea yetu ya samadi. Afu baada ya hapo tutafukia mbolea yetu ile, tutahakikisha tunairoesha kwa siku kama 2-3. Alafu baada ya hapo ikifika siku ya 3 baada ya kuweka ile mbolea, tutakuja kupanda mahindi yetu pale. Namna tunavyopanda, kuna njia mbalimbali za upandaji kwa mahindi katika mfumo wa drip irrigation. Mfumo wa kwanza kuna mfumo wa zigzag ambao unatumika sana kwenye greenhouse wa kupanda sentimita 60 kwa 60. Lakini mfumo mwingine unaweza ukapanda kwa kutumia spacing ya 30 kwa 30. Nadhani tutakuwa mnajiuliza kwa nini spacing zitofautiane. Tunachokiangalia kikubwa ni target ya soko lako. Ukipanda 60 kwa 60, maana yake tunategemea utapata mahindi makubwa na mengi. Kwa sisi hapa mara nyingi tukipanda 60 kwa 60 tunaachaga mahindi mawili ambayo ni makubwa. Ukipanda 30 kwa 30 tunategemea mara nyingi kama utaacha mahindi mawili utapata mahindi mawili ambayo ni size ya kati, ambao utaenda katika soko ambao wanataka mahindi hayo. Lakini kama utaamua kuacha kubwa, maana yake itabidi ufanye pruning ya mahindi liweze kubaki hindi moja. Kwa nini tumechagua matumizi ya drip irrigation? Kwanza, drip irrigation ndio mfumo ambao uko na ufanisi zaidi kuliko mfumo wote. Kwa sababu kwanza unafikisha maji yanayotakiwa katika sehemu husika. Ni tofauti na matumizi ya maji aina nyingine. Kwa mfano, kuna matumizi ya mifumo kama ya hose, sasa hivi inaitwa hose pipe, ambayo inaitwa rain hose pipe. Yaani ni kama pipe nene alafu zimetobolewa kama mvua.
ile inatoa maji vizuri, lakini changamoto kubwa itakaosababisha katika shamba letu, kwanza upotevu wa maji. Na ukiangalia kama kwenye mashamba mengi watu wanatumia mifumo kama ya majenereta au wanatumia labda umeme. Sasa yale maji yanapokuwa yanamwagika tu pembeni, hayaingii kwenye mmea, inakuwa ni hasara. Lakini cha pili, mfumo huu hapa unatusaidia kupunguza magugu, kwa sababu maji yanakuwa hayatapakai sehemu ambayo ni pembeni ya matuta. Lakini pia operation ya huu mfumo ni rahisi sana, kuanzia kwenye umwagiliaji, na hata pia sisi tunafanya kitu kinaitwa fertigation, kwa maana kuna kifaa pale tutakiona kinaitwa Venturi siphon. Chenyewe ni kifaa ambacho kinatumika kuweka mbolea kwa mfumo wa drip. Kwa hiyo hatufanyi ile kuweka mbolea kizamani ile kwa kutumia mkono. Matumizi ya zao hili hapa ambalo linaitwa sweet corn. Kwanza kabisa, zao hili lenyewe kwanza matumizi yake halitumiki likiwa limekomaa, ni liko kavu kama vile mahindi ya kawaida. Lenyewe linachumwa likiwa bichi. Na linakuwa lenyewe la rangi ambayo imekolea njano, alafu linakuwa lina sukari sana. Matumizi yake namba moja, yanatumika katika mapishi mengi sana, ambao mapishi hayo mfano wake, kwa mfano kuna mapishi ya mchanganyiko wa wali ambayo inaitwa Chinese rice, wanaikaga mahindi mula wanachanganya na wali. Kuna mapishi ambayo wenzetu wa Hindi sana ndo wanatumia, wanapikia dibagia. Lakini kuna matumizi mengine ambayo ndo watu wengi wanatumia zaidi kuliko wengine, ni matumizi ya kwenye salad. Salad hizi ambazo zinakuwa zinawekwa lettuce ndani, zinachanganywa pamoja na haya mahindi. Lakini matumizi mengine ukiachana na kwa binadamu, mahindi haya kama unavyoona yana sukari sana, pia ni mazuri kwa malisho ya ng'ombe. Na sisi mara nyingi hata mkiangalia watu ambao tunanuaga mbolea kwao, uaga wanakuja wanayagombania kabisa, kwa sababu kuna faida ambayo imejificha ndani yake ambayo inasaidia katika uzalishaji mzuri wa maziwa kwa ng'ombe. Biashara ya sweet corn kikweli, kama kijana mimi nashauri watu waweze kuanza, kwa sababu ni biashara ambayo kwa kweli ina faida na inaweza kumuinua mkulima. Lakini inabidi pia tuangalie katika kila jema kuna baya dogo lipo. Zao hili kwa bahati nzuri au mbaya, kuna muda pia kidogo soko lake linakuwa kidogo linarudigi nyuma. Lakini ndani ya mwaka mara nyingi soko lake linakuwa liko vizuri, kuanzia mwezi wa 3 pale mpaka mwezi wa 10 linakuwa liko vizuri sana. Lakini baadhi ya miezi hapo unaweza ukauza, lakini kidogo soko lake linakuwa lipo slow. Mtu anataka kuanza, mimi namshauri aanze hili zao, kwa sababu initial cost yake sio kubwa sana. Cost kubwa kabisa hili zao ni mbegu. Kama mbegu ukiweza kuipata kwa urahisi, na uzuri kuna kampuni ya East West wanayo Sugar King. Muhimu ni kupata mbegu nzuri ya hili zao. Ukipata mbegu, production nyingine sio gharama sana. Muhimu uwe na chanzo cha maji ambacho utaweza kumwagilia. Bei sokoni ya zao hili huaga inategemeana na msimu na ukubwa wa zao lako. Kwa mfano kama mahindi yetu hapa, tukitoaga mahindi makubwa ambayo yanakuwa ndo yamekidhi vigezo ya kuwa makubwa kabisa, hindi moja huaga tunauza kwa shilingi 700 mpaka 800, na wakati mwingine kufikia mpaka bei ya shilingi 1000. Lakini kwa mahindi ambayo ni madogo, saizi ya kati, mara nyingi bei yake huaga kwenye shilingi 500. Uuzaji wake kama nilivyoongea awali kwamba hutakiwi kulima kwa wingi, kwa sababu watumizi sio wengi. Kwa hiyo ukijitahidi ukafanya range katika production yako, ukawa na eneo lako ukaligawa katika ploti labda za ploti 10 hivi, ukawa unapanda hata kuanzia 500 au 1000, usizidishe hapo, itakuwa ni vizuri zaidi kuliko yule ambaye ataforce kupanda labda nusu eka nzima. Katika kuhudumia shamba letu, sisi tumejikita zaidi katika matumizi ya mbinu za kiorganiki. Kwa sababu dunia ndo sasa hivi tunapoelekea. Na katika kuweza kufanya hilo jambo, tukianza katika shamba letu tunavotumia hata ile booster ya mazao yetu. Booster yetu sisi imetengenezwa na molasses ambayo inatoka katika miwa
pamoja na kuna madini mengine ambayo inafanya booster kuwa organic. Lakini pia katika namna ya kudhibiti wadudu, sisi tumehakikisha tumefanya bondering ya shamba letu. Kwanza pembeni ya mashamba, kwa mfano kwenye mahindi tumepanda mazao kama michaichai, ambayo michaichai ina asili ya kuweza kufukuza wadudu. Lakini pia kipindi ambacho wadudu wanakuwa hapo ndani kwenye shamba sana, huaga tunatumiaga mbinu, kwa mfano kama vile kutumia pilipili vile tunazisaga pamoja na kuchanganya na maji na kitunguu saumu, alafu tunapulizia katika mazao yetu. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mlaji anapata kilicho bora. Sisi pia tunajihusisha na ufungaji wa mifumo ya umwagiliaji, kwa maana mifumo kama drip irrigation, lakini na mifumo mengine kama ya sprinkler, yote tunaifunga kwa bei nafuu. Sisi tunapatikana maeneo ya Mkuranga, Pwani, eneo linaloitwa Bong'ora. Karibuni sana.